Hamjambo na karibuni sana katika mijadala ya Kiswahili, mijadala ya lugha ya Kiswahili. Leo tutajadili kuhusu haki za wanawake kurithi mali na mashamba. Je, ni vigezo gani ambavyo vimewekwa ili kulinda wanawake duniani? Tukizingatia tarehe 8 mwezi Machi 2021, siku ambayo tunasherehekea wanawake. Mimi ni mzaliwa wa Kenya na sasa hivi ninaishi Nairobi. Na kuna sheria ya haki za wanandoa ya kurithi mali na ni sheria za wanandoa mwaka wa 2013 ambayo inapea haki wanandoa wote kurithi mali wastani, nusu nusu, 50-50. Wao wana haki ya kurithi mali. Na kulingana na FIDA ni chama cha sheria Kenya, na kulingana na Human Rights Watch, wao walipitisha sheria hii ya haki ya wanandoa kurithi mali. Mali ambayo wanandoa wamechuma wakati wako ndani ya ndoa hiyo. Haya, wanawake, kuna usawa, katika Kenya kuna usawa ndani ya haki hii, ndani ya sheria hii, mfumo wa sheria unasema kuwa kuna usawa ambao upo mpaka saa hii, ila kuna ukosefu wa utekelezaji. Kwa mfano, mwanandoa, tuseme mke akivunja ndoa na atoke kwa ndoa, kumaanisha nini? Mtu huyu ameacha kuwa ndani ya ndoa hii kile ambacho, kwa mfano, akiwa ameolewa halali, ameolewa, amepewa vyeti, amekwenda, amefanya kweli, ameingia kwenye sheria, na uungano huu unajulikana na wanasheria, unajulikana na kila mtu. Ana haki ya kupewa nusu ya mali ya kifedha au mali isiyo ya kifedha, mfano nyumba, mali kama elektroniki, anastahili kupewa. Je, swali langu ni sheria hii inatekelezwa vilivyo au itekelezwi vilivyo? Mfano mwingine hapa Kenya, ukiangalia wanawake ambao wanatoka kwenye ndoa hawapati kitu kwa sababu labda ni elimu, wanakosa elimu ya kujua haki zao, cha kwanza. Cha pili, huo mchakato wa kwenda kutafuta, kwanza kuulizia mali na kupewa mawaidha kuhusu mali ambayo wamejilimbikizia katika ndoa, pia naona ni ikiwa ni changamoto. Kingine cha tatu, napata labda kotini au mahakama ni mbali sana na kwenye mtu huyu au mwanamke huyu anaishi. Kwa kawaida Kenya, mwanamke akiachana na mwanaume, mfano mwanamke akiachana na mwanaume au afe kwa sababu za kawaida watu kufa, unapata familia ya mwanaume ndiyo ambayo inaamua maneno ya kurithi. Na wakati mwingine mwanamke baada ya miaka miwili mitatu akipata mume mwingine, anakosa haki hii ya kurithi mali hii. Mali yote inarudi katika familia ya mwanamume. Haya, ningependa kila mmoja, Edward, karibuni sana, Abdul Karim na Tom, ningependa kusikia maoni yenu kuhusu swala hili la haki za wanawake kurithi mali, mashamba na mali nyingine ambayo si ya kifedha. Karibuni sana Edward, sijui una karibu. Haya, asante sana. Mimi ni Edward Mvui, almaarufu Malenga Mdogo. Na mtaniwia radhi sana, hapa nilipo kuna mawimbi mengi. So sijui nitaongea kwa sauti ama niweke microphone karibu na mdomo hapa. Lakini haya ndio, karibu, asante sana. Kuhusiana na hiyo mada ya leo, mimi nafikiri haijatekelezwa hapa Kenya, haijatekelezwa, na iwapo imetekelezwa basi itakuwa ni asilimia ndogo sana, na hiyo inasababisha tuangalie serikali yetu, tuangalie watu wetu, na tuwakumbushe kwamba mambo kama hayo yanafaa kufanyika kwa sababu ni kulingana na sheria, unaona. So nafikiri haijafanyika, na huu ni wakati ambao tunahakikisha kwamba mambo kama hayo yanafaa kufanyika kulingana na sheria. Asante sana. Asante sana Edward, kwa maoni yako. Abdul Karim, ningependa
Alika. Ndiyo, asante sana kwa kunikaribisha kutoa maoni yangu. Hakika, kwa upande wangu, hiyo sheria ya kurithi, wanawake kurithi, hakika inafaa, yani wanawake kurithi asilimia hamsini. Ulisema asilimia hamsini, sivyo? Hamsini, hamsini. Mwanaume, dile wamechuma, hamsini kwa mwanamke, hamsini kwa mwanaume. Ndiyo, inafaa. Lakini si mtu apate hamsini huku hamsini. Yani mwanamume akikufa, mwanamke atapata hamsini aende zake, na kama wako na watoto itakuwa vipi sasa? Na waje kuna hapo ni kama mwanaume amekufa, mfano wakivunja ndoa. Ya, ndiyo. Sasa hapa hivi kwanza inafaa kwamba hiyo ndoa ikuwe ni ndoa ambayo imekubalika na kuna vyeti vya kuonyesha kwamba hawa wameoana. Si kwamba ti mwanaume alikuwa na mpango wa nje alafu tena akikufa anajitokeza kwamba nini anataka pia urithi, inakuwa balaa kama ilivyotokea huko Kakamega. Yule mbunge alipokufa kuna mwanamke asiyejulikana akajitokeza akasema kwamba huyu alikuwa mume wangu na tulipata naye watoto, kwa hivyo mimi pia nataka urithi. Wakafanya paka wakapata ile mambo ya DNA, na walipopata ikabainika kwamba alikuwa kweli alikuwa na mtoto naye, kwa hivyo ilifaa pia apate urithi wa mtoto. Lakini sasa hatukujua, yani yeye familia yake pia haikujua kwamba huyu alikuwa na uhusiano halisi. Yani mambo kama mengine hayo hayatakuwa, lakini hii sheria tunaomba tu iwe ni yenye kushikika kwa watu walioana, yani kwa halisi, yani kihalali, yani unaona, si kwamba ti huyo amepata hivi alafu ataenda kwa koti tena itawatetea, hiyo si poa. Ni bora tu awe na ile yani awe halali, yani unafahamu, na kulingana na kuhusiana hiyo 50 50 basi mimi sina tatizo nayo. Na sasa katika makabila mengi hata wanawake hawafanyi hivyo, hawarithi mali maybe kwa watoto tu peke yao, unafahamu. Yani hiyo sheria bado hatujaiafikia katika kwa kiasi kikubwa, yani hasa zile sehemu ambazo ziko ndani ndani. Aha, kama Turkana, tunaweza kusema kuwa sisi sasa hivi tumeathirika na mila potofu na tamaduni zetu ambazo ndizo ambazo zinasema jinsi ya mwanamke mwanandoa anavyoishi na mume wake, ile hali ambayo imetokea wameachana. Ndiyo. Sasa mwanamke inaathirika, lakini sijui kama, lakini kulingana na wakati ukisonga, na shuku teknolojia itaendelea kufika kule mashinani na watu watafahamika, yani watapata elimu na watajua kwamba mwanamke ni kiungo bora sana cha jamii na anastahili pia kupata urithi wa mali ya mume wake. Sawa, asante. Vizuri sana Abdul Karim. Ningependa kumkaribisha Tom atueleze huko kwao. Je, wanawake wanakubaliwa kurithi mali na mashamba? Asante. Nafikiri huku kila mwanamke anaweza kurithi asilimia hamsini, lakini sina uhakika. Lakini nafikiri naona ni habari nzuri kwamba Kenya kuwa na sheria hiyo na ningependa kujua kwamba pia ni inawezekana kwa mwanamke arithi mali wazazi wake wanapo kufa pia, kwa sababu hiyo ni swala lingine.
na pia ningependa kusema kwamba labda tunahitaji kufikiria serikali na jamii inawezaje kubadilisha maoni na mawazo ya watu kwa sababu umesema haitekelezwi sheria hii na pengine ni swala la maoni ya watu kwa sababu serikali haiwezi kubadilisha akili za watu, lakini imechukua hatua nzuri ya kufanya sheria hiyo. Aha, vizuri sana. Asante sana Tom. Sheria ipo na ni sheria ya haki za mali kwa wanandoa ambayo ilipitishwa 2013. Ndiyo, lakini sheria hii sio thabiti. Si thabiti kwa sababu nchini Kenya mfano, unapata wanawake hawajapata uelewa wa sheria zao. Hiyo ni ya kwanza. Kingine, wanapata kuwa huo mchakato wote unakuwa ni kama kazi kwao. Kwanza kutafuta wakili, baadaye unatafuta, kwa sababu lazima utamlipa wakili. Kingine utakwenda kwenye mahakama, utaje kesi yako, baadaye wasikilize. Na huchukua muda mfano, huchukua muda sana. Wakati mwingine inaweza kuchukua miezi sita, mwaka mzima, hapo bado wanasukumana. Na maisha lazima iendelee. Kwa hiyo tunasema sheria ipo, lakini sheria si thabiti. Haya, nina swali tu moja peke yake. Usawa na kutokuwepo na ubaguzi. Je, Edward, unafikiri kuwa nchini Kenya kuna usawa na hakuna ubaguzi wakati wanagawa mali, katika ugawaji wa mali? Hebu rudia tena swali. Je, unafikiri katika haya tuna ndoa. Ndoa imevunjika. Mke na mume wamejilimbikizia mali, wamechuma mali, wamejenga nyumba, wana ghorofa, wana mashamba ya kifahari. Wao wenyewe wamejiwekea biashara nyingi. Haya, ndoa imevunjika. Wakati ndoa inavunjika, je, unafikiri sheria hii kuna usawa na kutokuwepo na ubaguzi wakati mali inagawanywa kati ya watu wawili ambao ndoa yao imevunjika? Na asante sana. Nafikiri hakuna usawa na hiyo ni wazi wazi. Usawa haupo. Haupo kabisa. Ndio maana hata kwenye mazungumzo tulipokuwa kwenye mazungumzo hapo awali, nafikiri dakika chache zilizopita umesema hata ukifuata hiyo process ya kwenda kuhakikisha kwamba upate hiyo 50% yako itachukua muda. So ndio maana nafikiri hakuna usawa kabisa na panahitajika kuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba huo usawa unapatikana. Asante sana. Vizuri. Asante sana Edward. Na Tom, je, unafikiri kuna usawa katika nchi yenu wakati ndoa imevunjika na wangependa kugawanya mali? Je, kuna usawa ulio halali? Kusema ukweli, mimi si bingwa katika mambo ya sheria huku, lakini kwa ujumla nafikiri ni kuna usawa katika mchakato huo, lakini najua bado kuna changamoto na matatizo, haswa kama kuna vurugu katika ndoa na mambo kama hayo, sijui kama lakini kwa ujumla nafikiri tumekaribia kufika usawa wa jinsia. Asante sana Bwana Tom. Haya, karibu sana Abdul Mjidi. Jina lako ngumu jamani. Karibu sana. Tueleze jina lako nani, unatokea pande gani? Kisha mada yetu ya leo ni wanawake, haki za wanawake kurithi mali.
Karibu. Mgeni wetu jamani asemi hata kitu. Abdullah Mjidi, tunakusubiria useme kitu jamani. Haya, tukiendelea mbele, ni vigezo gani ambavyo vimewekwa? Ni vigezo gani ambavyo vimewekwa ili kuunga mwanamke katika haki za kurithi mali? Edward, unafikiri kuna vigezo hapa, mfano hapa nchini Kenya, unafikiri kuna vigezo ambavyo vimewekwa kuunga mkono mwanamke anapojaribu kupigania haki yake ya kurithi mali? Hilo la vigezo sijui hilo kabisa, lakini nafikiri kama ipo sheria ipo, so nafikiri hicho ndicho kigezo ambacho mara nyingi kinatumika. Ndio sheria inatumika, na hiyo basi ndio muhimu sana, ndipo upate hayo mali tumesema kugawanya mali ya 50% ya mume na mke. Tom, je, unafikiri kuna vigezo ambavyo vimewekwa ili kuunga mkono mwanamke anapotaka kurithi mali, mfano sheria ambazo zinasaidia mwanamke, zinasimama na mwanamke? Sijui kama nimeelewa neno vigezo kabisa. Vigezo ni kama hatua. Ndiyo, hatua, criteria. Je, unafikiri kuna vile ambavyo mwanamke mfano akiwa ameachwa au amefukuzwa nyumbani au wameachana? Nafikiri kuna vigezo na zinatekelezwa, lakini pia nafikiri kuna shida ya kufanya kazi ngumu katika mahakamani na kudai haki zako kama mwanamke. Lakini pia ningependa kusisitiza kwamba nafikiri kuna haja ya kubadilisha maoni na mawazo ya watu katika jamii, kwa sababu nafikiri kuna hatua zinazoweza kuchukuliwa na serikali, lakini pia kuna wajibu na ambao watu wanafaa kuchukua. Na mimi nafikiri mambo kama haya za ya kurithi na kuheshimu wanawake ni swala la maoni ya watu pia, sio sheria au serikali tu. Asante sana. Tom anasema pia jamii inaweza kuzingatia haki za wanawake, jinsi ya kulinda mwanamke. Haya, kuna katika taarifa ya habari niliona juzi BBC, mwezi uliopita, kuna mwanamke nchini China ambaye walikuwa wameachana na mume wake, walikuwa wameishi katika ndoa miaka mitano, na mwanaume huyo aliamrishwa amlipe mwanadada huyo yuan 1,050 kwa sababu za kazi za nyumbani ambazo alizifanya wakiwa na mume huyu katika ndoa. Je, ni nini maoni yako kuhusu maneno hayo? Na walisema kuwa baada ya kumlipa 1,050 yuan 1,050 alizidi kuendelea kumlipa kila mwezi kumfidia miaka mitano hiyo ambayo wamekuwa nayo katika ndoa. Je, Edward, maoni yako ni yapi kuhusu maneno hayo au taarifa hiyo? Sijui, mnanisikia kuna mawimbi sahii yamechacha sana, but inakaa endelea tu.
Hiyo inafresha sana mwanzo. Imenifanya nikacheka. Lakini nafikiri wakati mwingine inakuwa vigumu sana kutekeleza mambo kama hayo. Lakini nafikiri haifai kufanyika. Sasa mbona nikulipe kutokana ile kazi ambayo umekuwa ukinifanyia? Sasa nimejiweka nafasi ya mwanaume mimi kama mimi mwanaume. Sioni kama itakuwa vyema sababu wajua wakati huo tulikuwa na wewe kazi tulikuwa tunasaidiana. Sasa mbona wakati tunataka pengine kuachana utake nikulipe? Mimi kwangu mimi ukweli ni kwamba sitalipa. So sijui wengine watakuaje. Lakini mimi sioni kama nitalipa. Haya, Abdul Karim. Asante sana Edward. Hebu changia maoni. Sawa. Actually kwangu sidhani kama kuna sababu ya kulipa. Mbona mlikuwa mnaishi pamoja, mlikuwa mnasaidiana na wakati wa kutengana ukifika, maybe kama mnataka kutengana, mtengane tu kwa wema. Si lazima kwamba tena umrudishie kile alichokuwa akufanyie. Yaani kama ni kurudishana basi mwanaume alikuwa anakupatia ulinzi katika nyumba. Waona? Alikuwa anakupatia maybe mavazi, anakulisha. Na wewe pia kumsaidia, ulikuwa maybe unamfulia nguo, unampikia chakula. Sasa ikiwa kwamba mkiachana kwamba unataka kulipe, sasa wewe pia umlipe kwa sababu ya kukulinda na kukufanyia mambo mengine mazuri. Unafahamu? Sasa mimi sioni haja ya kuwa mwanamke mkiachana kwamba umlipe tena. Sikubaliani na hilo. Aya, wanaume wawili wamekataa kabisa. Tusikie maoni ya Tom. Naomba urudie ulichosema kuhusu China. Vizuri, kuna mwanamke ambaye alipewa talaka nchini China. Na walikuwa, wanandoa hawa walikuwa wamekaa katika ndoa miaka mitano. Mwanaume huyu alipokuwa anapea mwanamke huyu talaka, mwanamke huyu bado wako katika hali ya mahakama na kuamua kufanya mambo yao ya kuachana. Mwanamke huyu akataka kulipwa au jaji, hakimu mkuu, akaamuru mwanaume huyu amlipe kwa kazi ambazo mwanamke huyu amekuwa akifanya katika miaka hiyo mitano waliokuwa ndani ya ndoa. Je, maoni yako ni yapi? Yani nimesoma kitabu kilichoandikwa na mfeministi ambaye alisema kwamba ni kweli kote duniani kuna wanawake wengi ambao wanafanya kazi isiyolipwa katika nyumba, na alisema kwamba wanafaa kulipwa kwa kazi hiyo. Lakini sijui kwamba tunafaa kuwalipa ama au tunafaa kuwafunguliwa nafasi za kufanya kazi katika katika jamii kama hizo kazi ambazo wanawake wanazifanya. Sijui kama solution tatu suluhu ya tatizo, sijui kama ni kualipa ama au kuwahimiza kujielimisha na kupata kazi zinazolipwa. Umeelewa? Ndiyo, nimeelewa. Lakini hebu fikiri, mtu huyu anaamka asubuhi akupikie chai, amalize aendae watoto awapeleke shule, arudi nyumbani afanye kazi za nyumbani, kuosha, kupiga deki, kutengeneza nguo, kukunja, kuosha, kila kitu anafanya. Kwa hiyo anachukua karibu saa 4
au saa au hata masaa matano kufanya kazi hii. Je, unafikiri anastahili kulipwa? Sasa wewe umeondoka umekwenda kazini. Ukija nyumbani unapata nguo ni safi, unapata chakula ni moto na kimepikwa, unapata nyumba ni kila kitu ni kizuri. Yaani ukiangalia watoto wako wanatabasamu, wamevaa, wamevishwa, wako salama. Kwa nini mtu huyo asilipwe? Edward, naona unatabasamu. Ungependa kuongezea kitu? Sasa nauliza sababu nauliza, wajua jamii nyingi za Kiafrika mwanamume ndiye ambaye huleta chakula kwa nyumba. So kwa hivyo mahitaji yote kila kitu yeye ndiye ananunua. Sasa iweje kila kitu yeye ndiye ananunua alafu wanawake wetu wanatupikia, wao ndio wanatayarisha. Mimi nanunua, wao wanatayarisha. Alafu ikifika wakati ambao tumekosana pengine tunataka talaka, atake nimulipe ile miaka yote amekuwa akifanya kazi na tulikuwa tunapata faida tukiwa wote. Mimi naona wakati mwingine inatatiza sana hiyo. Inanichanganya. Naona kwa umesimama kabisa kabisa na maoni yako na hautabadilisha. Aha, vizuri sana. Tulikuwa Abdul Karim, tulikuwa tunazungumza kuhusu vigezo ambavyo vimewekwa ili kuunga mkono mwanamke, mfano mwanamke wa Kenya. Aya, Mahadrasa angependa kuzungumza. Karibu. Okay, sawa. Jina langu ni Mahadrasa. Natokea Madagascar na nafurahi kukuona sana. Lakini sijui sielewi. I don't understand anything from you because I'm... Samahani madra. So I am just listening to you. Sauti yako Mahadrasa. Mahadrasa, ndiyo, samahani. Sauti yako si nzuri sana. Yeah. Endelea. Asante. Nafikiri anataka kusema kwamba hawezi kutuelewa vizuri na tunaongea haraka. Lakini nafikiri atajifunza akiendelea kusikia tu. Ndiyo. Karibu sana, weka masikio yako kwa makinika, utapata tu baada ya muda. Sawa, samahani sana kwa kuzungumza haraka. Tutajaribu upesi, tusizungumze upesi, pole. Safi. Abdul Karim, nikikurejelea, nilikuwa nazungumza kuhusu vigezo ambavyo vimewekwa ili kuunga mkono mwanamke, hasa mwanamke wa Kenya. Je, unafikiri ni vigezo gani ambavyo vimewekwa kumuunga mkono, kusimama naye mwanamke? Nadhani kuwa yani sijazingatia hivyo vigezo sana, lakini nadhani kuwa chini ambamo sheria kali zimewekwa kumlinda mwanamke. Yani kuna kundi kadhaa za yani zinazotaja ama zinazojali maslahi ya wanawake. Sasa yani sina uhakika kwamba kuna hizo sheria ambazo zinasema kwamba mwanamke akipewa talaka mwanamume anafaa kumlipa. Lakini maybe kuna fidia fulani ambayo anaweza pewa, lakini sina uhakika yani. Sawa. Asante sana Abdul Karim, na tunaona kuwa Kenya mwanamke anaweza kurithi mali yoyote ambayo ile labda wameachana na mume wake, anaweza kupata mali yake, ila tunaona familia ndio ambao wanakimbia, wanataka kuchukua mali yote. Pia mwanamke Kenya anaweza kupata shamba, anaweza kurithi shamba kutoka kwa mzazi wake, anaweza kurithi mali yote kutoka kwa mtu wa familia. Hiyo nayo tunaona tumesaidika. Na pia kuna vyama vingi, kuna Human Rights Watch, kuna FIDA ambayo ni chama cha wanasheria Kenya, nchini Kenya, ambazo zinasaidia wanawake katika ile hali ya urithi, ile hali ya kupewa mirathi na wazazi wake. Pia tutaangalia haki za wanawake. Wanawake wana haki ya kupata elimu, wana haki ya kuwa na usawa na wanaume, wanawake wana haki ya kupata malipo bora, malipo ya usawa, wana haki ya kujiamulia wao wenyewe kuamua juu ya miili yao. Wanawake wana haki,
wana haki ya kwenda mahali popote na kufanya kitu chochote. Ningependa kumalizia. Naam, mimi naunga mkono mwanamke sana sana sana, si tu kwa sababu mimi ni mwanamke, ila mwanamke anastahili kupewa haki yake. Kwa kuwa wakati huu wa usawa, tunaona kuwa wanawake wamejitokeza sana katika vitengo mbalimbali, katika uongozi, wamejitokeza katika kulinda familia, wamejitokeza, wanawake ni wakombozi. Na kwa hiyo wanastahili kurithi mali na pia kuungwa mkono na jamii. Edward, hitimisho lako. Haya, asante sana. Wacha nitoke sasa katika sehemu ya kupinga, na nitamuunga mkono Tom alivyosema kwamba kutokana na kile kitabu alichosoma cha yule Mfilisti ni kwamba ukweli ndio wanawake wanafanya kazi nzuri sana, kazi kuntu katika jamii. So ukiangalia pia kutokana na huo mtazamo, kutokana na vile vitabu, ni kwamba ukweli wanafanya kazi ngumu na wanahitaji fidia aina fulani. Lakini pia ukiangalia katika jamii nyingi za Kiafrika hayo mambo hayafanyiki, na ndio maana Bi Mariana ambavyo umesema kuna vigezo ambavyo vinahitajika kuwa hapo, alafu hakikishe kwamba mambo kama hayo yanafanyika nini, yanatendeka. Asante sana. So kimsingi wapate fidia ni muhimu sana kutokana ile kazi ya kuntu ambao wanafanya. Ninakuunga mkono. Asante sana. Abdul Karim, dakika mbili. Sawa, mimi kusema kwamba wanawake wapate fidia, nitakuwa nadanganya. Mimi kitu ambacho naweza sema, wanawake waelimishwe. Yaani kwa sasa mimi wakiwa wadogo wapewe elimu bora, watakuwa watu ambao wataweza kusaidia jamii. Kwa mfano nchi kama za Uarabuni, sasa hivi wanawake walikuwa hawaendeshi magari, sasa hivi wanaelimishwa kwamba kuna usawa wa wanawake, sasa hivi wanawake wanaendesha magari. Pia huko nchi za Saudia kule kuna yani ile satellite ama ile rocket ilienda juu angani kwa yani huko nje ya nchi ya dunia, ilikuwa inaongozwa na mwanamke. Sasa hawa wanawake wakipewa elimu bora, basi wataweza kusaidia na hawatakuwa wanahitaji hiyo fidia. Sasa mimi yani nasema tu wapewe elimu, hiyo ndio itakuwa sawa. Asante sana Abdul Karim. Aha, Tom, hitimisho lako. Kusema kweli siwezi kuchagua kuamua kati ya maoni haya mbili ambayo yametolewa. Nafikiri kuna what's the word? Advantages ya kila oni na kila suluhisho. Lakini nafikiri tu ni habari nzuri kutoka Kenya kwamba mko na sheria hiyo sasa. Aha, vizuri sana Tom. Ndio. Ningependa kuwatakieni mkiadhimisha sikukuu ya wanawake wa kimataifa duniani, ningependa kuwatakia kila laheri, na pia msisahau kununua maua mpelekee wanawake wenu, kwa wale ambao mmeoa wake wenu, na kwa wale ambao hamjaoa, mna mzazi mwanamke, mnaweza kuwanunulia maua na kuwapelekea kina dada ambao wako nyumbani, marafiki, wafanyakazi wenza, mnaweza kuwanunulia maua na kuwapelekea. Haya, asante sana kwa kujiunga nami leo, Edward, Abdul Karim na Tom. Tuonane katika kikao kingine, majadiliano mengine. Haya, kwa heri.